Nikupini location and kufana na hii Doku dojo, doku dunda. You know I pull up like a G. Mini G, Bwangi, Goon, the legend, genius, Mindo Beba team, yeah. Mindo VIP, kwasho zote mna 10. Sezi bonga footage umi ukuwa down. Naka unarada basi sayo meni Wezi du, enemy you do. Jaribu kutu, unadu du. YouTube niko, trending niko. Take that, take that. Bazu neza pulo. Anguka nao itabaki maflow na vibe. You shall prove in his killa inawe. Yeah boy. Watu wa CBC uneza Twitter Gen Z. Sini Gen Z, tunafika gawa fast. Nausichelewe, usichele shaki chele. Usichele shaki chele, usichele shaki chele. Nyekembele. Ni weekendi wa lazi mefika moon. Kido inyabamba. Anguka nao. Anguka nao, check. By the way, let me tell you my ina. Demo squeezy hukuke before they tell you my dina. Dina ni biggie saicho wanatungao.